Haya, mali imewekwa ile Raymond Masota. Masota anajaza chini chini lakini anakataa Leni Kisu. Ta. Masota amejaza ndani kule mchezo kwa kichwa. Katika nafasi la Geita hawapoi wala hawaboi. Wanaandika bao la pili. Mara hii ni Edmund John Edu. Inaonyanyua mashabiki wa Geita Gold katika uwanja wa Nyankumbu. Bao la pili linalowapa uhakika pengine wa asilimia kubwa kuibuka na ushindi katika mchezo huu ni namna ambavyo alifanya jitihada ya wazi